Unajua uncle yangu amekuwa akinilazimisha mapenzi na yeye ila hajakuwa akifanikiwa. Lakini last time alifanikiwa. Mimi ndio ndume. Wewe. Andasa. Nini unafanya kwangu? Andasa, niambie kweli. Niambie kweli. Nini umeambiwa na Stella? Hakuna, tunaongea mambo ya shule. So, hakuna kando na shule hakuna mambo mengine umeambiwa? Hautaambia Jack mimba ni yake? Hautatoa mimba na bado na kusomesha na kufanyia mambo mengine? Tuata maagizo yangu. La sivyo. Nakunyoka. Wakati ndapeleka brother kwa police station, utatafuta hivi. Hiyo nafasi, hiyo haraka unaongea wewe, uikose. Hii mambo ya mapenzi inatokea na wapi? Kwani mimi nina akili mbaya? Na kama kungekuwa na jambo kama hilo, siningekwambia ni ukweli. Na hivyo ndivyo nilipata mimba. Ni ukweli baba? Ni ukweli? Na afungwe ndani ndo akuwe funzo kwa kijiji yote na kwa vijana wote.